Aya, watu wangu wa Probox succeed, Probox succeed. Macheki vya ntumezi mwaga kwa yadi sasa. Wakati ni wenu, mkuje, mchukue gari. Probox cash 1.2. Succeed cash 1.25. Njoo tutaongea. Kitaka haya purchase, nilete sone, si mbaya. Okay, we na kwa 450, 480, lakini nyini mfollowers wangu. So, nilete sone, natoka na gari mpya, fresh, kuna 2-wheel, 4-wheel pia hiko. Macheki, kama hii napigiwa service hii, kuna mtu anaitaka kuichanga mkia hii. Yeah. Very nice machines, Probox hizo. Probox. Minyama misafi. Niwe mwenye ukuje, kufanya kazi. 30 months repayment period. Can also give you up to 36, but 30. That's the recommended one, eh? Yeah. That's on higher purchase. Check easy, Probox. Mnatakanga nini sasa? Gari ya kazi. Sama boss wangu. Yeah. Bana. Lazima tuonyeshe hawa Kenya magari. Kabisa. Cheki magari hizo sasa, eh? Yeah. Si mchangamke basi, mkuje tufanye kazi, eh? Clean business, gari ziko yard, gari ni nyingi. I'm just showing you sample. There are so many, so many. Any model you wish, you are most welcome. Deal video ilikuwa tu ya watu wangu wa Probox. Sawa guys, naongoja.